Kwanza mimi nimefika menopause. Nyege imeisha. Napelekana na kijana wa 20 wapi? Tizian could be my son. Na niko na njaa ya nyege aje na endea mtoto wa 20. Hiyo si nimekuwa nini? Mbakaji. Nimekuwa mama mbakaji. Manabaka watoto. The only person I respect on this TikTok, the only person who minds his business on this TikTok, the only Kenyan who minds his business, hata kama pengine huwa anasengenya watu chini ya maji, ni Tizian. Hello my viewers, my name is Becky Masai and I hope you're enjoying the video. As you continue to watch, don't forget to subscribe. Enjoy! That is the only Kenyan TikToker I respect on TikTok platform. Because he comes genuinely, looks for his tap the screen, guys too many, and goes without uttering a word about anybody. Tizian. And he is worth our respect, guys. That boy, kuna vile amelelewa. Amelelewa vizuri. Tizian amelelewa vizuri. Ha mind business ya mtu. Anakuja, anafanya yake, anaenda. Na ndio mnaona, akikuja, lazima apate hizo gift. Tizian akikuja, lazima atapata hizo gift. Na huwa mnashanga, how do these people get these gifts? It is a blessing. It is according to your heart. Uko na roho aina gani? God anakuja anakupatia. I was talking about Tizian only. Hizo jina zingine pelekeni watu wa kwenu. Nime mention Tizian peke yake. Na nimesema Tizian peke yake. Full stop. Wacheni kunilazimisha na jina zingine. Ah, kwani ni lazima? Is it a must? Nasi ati namtaka, Tizian can be my son. Tizian could be my son, so musifikirie hiyo direction. Kwanza mimi nimefika menopause. Nyege imeisha. Napelekana na kijana wa 20 wapi? Tizian could be my son. Na niko na njaa ya nyege aje na endea mtoto wa 20. Hiyo si nimekuwa nini? Mbakaji. Nimekuwa mama mbakaji. Manabaka watoto. Guys, let us give credit where it is due. As for me, that is the only TikToker. Nimeshai mwona kimind business yake kwa hii TikTok. And goes at home happily, always. Yeah, when Tizian comes kwa TikTok kusema guys, tap the screen, send those, huwa naenda nazo roho safi. So Tizian, my opinion, that is my opinion. Aki, the weather is bad, weather ni mbaya na ninataka kutoka nje. Nataka kwenda kununua vitu. Tu vitu. Niko ndani ya jikoni ya Wajerumani, ya government ya Wajerumani. Niko ndani ya nyumba ndogo kama show. Hapa ndio kwangu. Sijafanikiwa Manson. Maybe kwa hiyo maisha ingine nitapewa Manson. For now sisi ni masikini kama wengine. And we are not complaining. Tatu complain. Tunanyenyekea ile kidogo Mungu ametupatia. Na ikienda Zara, ikiishia Zara, na tunamalizia Zara. Sina akili ingine.